kiti cha mbunge ni sawa sawa. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Bwana awabariki. Kijana ambaye ni Deputy National Organizing Secretary wa chama, Organizing Secretary wa chama anaitwa Robert Mbui, mjumbe wa Kagiani, na pia ndiye Deputy Minority Leader wa National Assembly. Deputy wake mmoja mwingine anaitwa Jessica Mbalo, mjumbe huko Kibwezi East, huyo mama. Wa pili anaitwa Ndwiga kutoka Embu. Sema jambo Mheshimiwa Ndwiga, Deputy Organizing Secretary. Thank you, Excellency. Ando wetu huko Karaba. God is good and all the time, all the time. Mwearo mwega akoranura mbigwa mbawaipa waipa waipa. Asanteni sana niende tagwa muriuki wandwira wetu ni kibote nena bwaga gete na MCA zangi nosi yakwa itiegana tondo kuria mondo mai mari tongile mutisi ugo, lakini nina furaha sana tondo tuyao kuvu, tuyao kuwa baba kuwe maitamaza tu na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ametosha ama hajatosha? Kama ametosha nionyeshe kwa mkono, ametosha ama hajatosha? Kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sasa sisi kama viongozi wa chama, sisi ndio tunasema aende aombe kiti ya president. Mnakubaliana haya maneno? Na sisi tumemshikilia namna hii, akijaribu kurudi chini anapata mkono ya Mheshimiwa Mboi iko hapo. Akijaribu kurudi chini anapata mkono ya Mheshimiwa Mboi iko hapo. Na mkono ya Mudiuki Ndwiga iko wapi? Mtamwombea? Mnasema ni hapo? Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Member for Matungulu huko Kangundo. Umeenda wapi? Wanaume mudanga mwanaume mwanaume wewe ni museo amina onde kwa mbele yule tayona alango wapi hayo. Mimi tukiwa Karaba, nataka niseme hivi, sisi kama jamii ya Kenya, kuna watu wengi wanajidai wanataka kiti ya urais, lakini jamii ya Kenya imeongea na sauti moja. Mheshimiwa Ruto akiwa kule Western alisema yule anapambana na yeye ni Mheshimiwa Kalonzo. Nimeona wengine wameanza kuingia kiweu, kibaridi kibaridi kibaridi, hawataki kusema wanataka nini. Nataka niwajibu nikiwa Karaba, sisi kama jamii ya Wakenya, presidential candidate wetu ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka 2027. Wale wengine wekeni mambo kando, tuokoe nchi. Na najua Mheshimiwa Kalonzo hajakuwa mtu ambaye ni mtu anajipenda. Ameangalia akapima, wakati wa Mwenyezi Mungu na sauti ya Mwenyezi Mungu umefika. Kwa hivyo nataka kutangazia viongozi Kenya hii, tukiwa Karaba, mwache mchezo wa kugawanisha watu wa Azimio na wa Kenya. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hajajitoa kwa nyumba kwa sababu anataka. Wakenya wamehitaji Mheshimiwa Kalonzo atoke nje. Na nataka kuhakikishia ya kwamba kama Mkenya, raundi hii haturudi nyuma, hata tukifungwa mbinguni, tufungwe hapa chini na tufungwe gerezani. La mwisho, uchumi wa Kenya umeharibiwa na serikali ya ukoloni mamboleo. Mheshimiwa Ruto umekuwa mkoloni mamboleo kwa Wakenya. Umekuwa mkoloni mamboleo kwa mama mboga. Umekuwa mkoloni mamboleo kwa vijana wa bodaboda. Umekuwa mkoloni mamboleo kwa mwajiri yoyote wa serikali. Umekuwa mkoloni mamboleo kwa wagonjwa, kwa sababu umefinyilia Wakenya. Na raundi hii tunakuambia siku za mwezi ni 40 na 2027 ndio yako ya kwenda nyumbani, uone vile nchi inaendeshwa na Mheshimiwa Kalonzo. Kwa hivyo watu wa Karaba na watu wa Mwea, tuanze kujitayarisha kwa safari hii. Wakenya wote wamesema kwa kauli moja, mtu ambaye anaweza kuongoza na kuokoa Kenya hii ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Arekebishe uchumi mahali nilikuwa, ashughulikie vijana, ashughulikie watoto wa shule, ashughulikie kina mama, ashughulikie Wakenya wote bila ukabila.
Hatutaki siasa ukabila Kenya. Tunataka kiongozi mcha.